Bande koboye malamu na malakona biso ya lelo. Nga kombo na nga Prince Boxon Molaki. Sinabino ya mono kwa Lingala na bamboka East Africa. Kanga ndenge boyebi, ndenge bosibo meseni deja ke. Ngande Molaki sinabino ya mono kwa Lingala. Najua watu wengi ambao wanapenda kuongea lugha ya Lingala. Wanakuwa wanapenda sana mambo ya kutongoza wanawake. Au sio, na najua miongoni mwenu kuna watu wengi wanakuwa wanatamani kujua Lingala ili wakuwa wanajua namna gani ya kutongoza wanawake. Au sio? Basi acha tujifunze namna gani ya kudate ama kutongoza kwa lugha ya Lingala. Unajua mara nyingi kama mwanaume anataka kutongoza mwanamke, anaanza na kumtolea salamu. Na salamu kawaida tumeshawafunza salamu. Najua hiyo tena sio shida kwenu, mmeshajua namna gani ya kutolea mtu salamu. Yaani mwanaume mara nyingi anakuwa anasimama fasi hapo akiona mwanamke, kitu ya kwanza anasema mbote mwana mwasi. Mbote mwana mwasi inamaanisha ujambo dada ama ujambo binti, kama mtu anataka kutongoza. Yani sema mbote mwana mwasi, afu namwambia nasepeli nayo, yani nafurahi na wewe, nafurahi na gisi ulivyo. Kombo na yo nani? Jina lako nani? Afu naye anaweza kujibu. Kombo na nga Marlene. Ama jina langu Marlene. Afu hapo wanaume mara mingi kitu kwanza wanakuwa wanataka waelewe ni kutafuta kujua kama huyo binti ambaye iko naongelesha kama ameshaolewa ama ana mchumba ama ili apate kujua namna gani ya kuendelea. Afu hapo utamulizaje? Utamuliza Marlene Obala. Yani unamuliza Marlene umeshaolewa? Afu na atakwambia te na bala te. Yani hapana, mimi sijaolewa. Ama kama ameshaolewa atakwambia na bala. Afu kama ajaoa, kama ajaolewa, unaendelesha hapo asa sambia. Marlene, nasepeli na yo, na kolinga ozala molonga ninangai. Kwa Kiswahili ni kusema, nina kufurahia na naeza kupenda uwe mke wangu. Afu naeza kumwambia mpenzi wako, nalingio. Najua nyinyi yote mnajua hiyo, nalingio. Kwa lugha ya Kiswahili inamaanisha nakupenda. Nalingio mingi. Nakupenda mno, nakupenda sana. Afu kamwambia mtu nalingio, na anaweza akakujibu ngampe nalingio. Na mimi pia nakupenda. Ngampe nalingio. Afu naweza sema bolingo na biso mibale. Mapenzi yetu ya wawili. Bolingo ya ngai na yo, mapenzi ya mimi na wewe. Afu kuna maneno mengine anaweza kumkwambia nalingio tina suka. Yani nakupenda mpaka mwisho. Nalingio tina suka, nakupenda mpaka mwisho. Afu nalingio neti nakufa. Nalingio neti nakufa. Nakupenda kama vile nataka kufa. Nataka kufa na mapenzi yako. Njue na maanisha hapo. Afu nalingio mpena kulinga yo kaka. Yani nakupenda na nitazidi kukupenda. Nalingio mpena kulinga yo kaka. Nakupenda na nitazidi kukupenda. Kama vile mimi hapa nawapenda na nitazidi kuwapenda. Kwani nyinyi ni wanafunzi wazuri. Nalingi bino mingi. Nawapenda sana wanafunzi wangu, au sio? Ila msisahau kuwa kuna share wakati wote mko mnafuata kipindi chetu, wakati wote mko mnajifunza Lingala. Unajua ukashare na ndugu yako, kesho akijifunza naye Lingala itawasaidia, ambao wakati mtakutana na wawili mtaongea kwa lugha ya Lingala, na itawasaidia kuimprove skill yenu ya Lingala. Ndio maana itakuwa muhimu sana wakati wote uko unajifunza Lingala
tafuta ndugu yako, tafuta jirani yako, mjifunze pamoja. Kwani mkijifunza pamoja itawasaidia. Au sio? Mimi niite Prince Boxon, mwalimu wa lugha ya Lingala kwa nchi za East Africa. Au sio? Tunaendelea na maneno yetu na sentensi zetu za romantic kwa lugha ya Lingala. Au sio? Alafu kuna wakati unataka sasa kumfurahisha mmeshakuwa pamoja, unataka kumuonesha kama kabisa yeye ni mtu wa thamani sana kwenye maisha yako. Alafu unajua unamwambia yeye kwa lugha ya Lingala. Kwa lugha ya Lingala unamwambia ozalia motu ya koleka na bomo inangai. Yaani wewe ni mtu wa thamani sana kwenye maisha yangu. Ozalia motu ya koleka na bomo inangai. Alafu hapa tena unaweza kwa alafu tena unaweza kumwambia ozali nyonso pona ngai. Yaani wewe ni kyokyote kwangu. Yaani wewe ni kila kitu kwangu. Ozali nyonso pona ngai. Alafu unaweza tena kumwambia ozali nyonso pona ngai na kukufa pona yo. Yaani wewe ni kila kitu kwangu. Nitakufa kwa ajili yako. Ozali mwasi kitoko. Wewe mwanamke mrembo. Alafu naweza kukujibu yope ozali mobali kitoko. Na wewe pia ni mwanaume mrembo. Tena unaweza kumwambia nasepeli na koseka nayo. Ou bien nasepelaka na koseka nayo. Yaani nafurahishwa na gisi unavyocheka. Nasepelaka na nzela ya mino nayo. Nafurahishwa na mwanya yako. Nzela ya mino. Nasepelaka na nzela ya mino nayo. Nafurahishwa na mwanya yako. Ozalaka na miso kitoko. Yani una macho mazuri. Una macho mazuri. Nasepelaka na matama nayo. Yani nafurahishwa na chafu lako. Nafurahishwa na chafu lako. Yani machafu yani. Au sio? Najua kisha video hii utakuwa kabisa unaweza ukadate mwanamke wote ule kwa lugha ya Lingala na atakubali. Mimi naaminia kama utajifunza vizuri lakini. Au sio? Oyebike ozali mwasi ya bandoto na ngai. Unajua kama wewe ni mwanamke wa ndoto zangu. Yonde mwasi ya ndoto na ngai. Wewe ndiye mwanamke wa ndoto zangu. Esekeli nayo ekwe isakanga. Yani cheko yako inakuwa inaniangusha. Esekeli nayo ekwe isakangai. Cheko yako inakuwa inaniangusha. Miso nayo ebungi sakanga makanisi. Miso nayo ebungi sakanga makanisi. Yani macho yako inakuwa inanipoteza ufahamu. Etaleli nayo ebungi sakanga makanisi. Yani mtazamo wako unakuwa unanipoteza ufahamu. Tunaendelea. Nalingio na motema na ngamo bimba. Nalingio na motema na ngamo bimba. Yani nakupenda na moyo wangu wote. Nakupenda na moyo wangu wote. Nalingio na motema na ngamo bimba. Nakotika koboya yo mokolomoko te. Yani sita kuacha hata siku moja. Nakolelisa yo mokolomoko te. Yani sita wai kukulilisha hata siku moja. Zwa fololo oyo ezala elembo ya bolingo oyo nazana ngo na kati ya motema pona yo. Zwa fololo oyo ezala elembo ya bolingo oyo nazana ngo na kati ya motema pona yo. Yani chukua uwa hii iwe alama ya mapenzi ambayo ninayo ndani ya roho yangu kwa ajili yako. Fololo ndio uwa. Ama mbe, wanaita tena mbe kwa lugha ya Lingala. Unaweza ukasema fololo ama unaweza ukasema mbe. Ndio uwa. Fololo. Zuwa libonza oyo ezala elembo ya bolingo oyo nazana ngo pona yo. Yani chukua zawadi hii iwe alama ya mapenzi ambayo ninayo kwako. Libonza. Libonza ndio zawadi. Ndio maana unasikia kwenye show za wasanii
Ndio maana mara nyingi unasikia kwenye show za wasanii wa Kilingala wanakuwa wanasema tupatie mabonza. Mabonza yani ni kusema zawadi. Zuali bonza oyo ezala elembo ya bolingo oyo na zana ngopo na yo. Libonza, zawadi. Basi ndugu, kwa siku ya leo tunamalizia hapa, ila naamini kuwa maneno hayo ukajifunza vizuri, hakuna hata mwanamke mmoja wa kuongea Lingala ambaye atakuponyoka. Yani maneno haya ndio maneno ya kutongoza kwa lugha ya Lingala. Yani ukayaweza, ukaweza kuyaongea, ukaweza kuyapanga vizuri, hakuna hata mwanamke mmoja wa kuongea lugha ya Lingala atakuponyoka. Ya, na hiyo maneno hayo unaweza kuyakuta kwenye nyimbo nyingi sana za Lingala. Bande kubalandi matea na biso ya lelo ekomi na suka. Ifo boye kola ngo malamu boka bola yango. Boye kola poto banda kusoloka na mono kwa Lingala na, ba, na she na biso na emisyon na biso oyo. Ea bongote na sepeli matondo mingi.